Good afternoon, mwalimu. Yes, kijana. Yes, mwalimu. Jina yako nani? Utieno. Mbona umechelewa? Mwalimu, ni gari linieka kwa stage late. Leta hii baga haraka. Mwalimu, ni assignment tu iko ndani. Sikatai ni assignment, lazima niangalie hii bag yako. Hii ni nini? Mwalimu, ni games kit na hii ni ile kiasi ya ndani. Hii ni nini? Mwalimu, hii ni Utieno. Yes, mwalimu. Mbona umekuja sasa? Na hii nani ya nini? Ongea kama uko chini, ongea kama uko chini. Mwalimu, hizi ni mzazi. Hizi ni za nini hizi? Hiyo ni game skit yangu mwalimu. Hii ndo tulisi. Mimi ndiye game teacher hapa. Hii ni ya nini? Mwalimu, hii ni spice. Spice ya kazi gani? Mwalimu, si chakula kuni. Chakula yuko ikuwa kitamu. Nakuanga tamu. Kwani wapishi wetu ni kama hawajui kupika? Hapana mwalimu. Hii ni ya nini? Mwalimu, hii ni ndimu ya kuweka. Unataka kuweka wapi? Hapana mwalimu. Ujauko pia ikuwa kitamu. Nakuanga tamu mwalimu. Hii ni ya nini? Mwalimu, this is makeup. Wewe ni mlevi. Sema tu hapana mwalimu, si mlevi. Mimi si mlevi. Hii ni ya nini? Mwalimu, hii mzazi wangu alinipatia. Mwalimu, hakuna kitu kingine. Hii ni ya nini? Mwalimu, hizi ni slippers. Hata slippers ya kwa nani? Viatu kama hizi. Huko hapa viatu kama hizi. Kimya sasa, ndio kuna kitu kama hizi. Kika, enda class. Enda kwa class. Ah. Kuja kijana. Hii ni ya nini? Mwalimu, ni wale ya kwanza. Mwanafunzi na wale. Ya kwanza nini? Na weki masomo kwa kichwa. Waza toa hii. Ya ndani mwalimu. Best ya kazi gani huku? Toa toa. Hii wacha hapa. Mwalimu, hakuna kazi. Enda kwenye naenda. Go to class. Mr. Steven. Guy, how? Sasa tunasema aje. Bana, ndizi wewe ndio utakaa. Sasa mimi sinanga zest. Ona, hapa sina. Sasa mimi sina pia umsaa kwa. Lakini usilete moja, usiende na zote. Ya nini wewe? Shika mkate.